Special? Da. Misaua? Misaua, una casă? Da. Unde o nani? Unde o rife? Unde o rife? Ini ni sila cu pasul la inventru. Ii ne zau a? Ii te ziua. Ii ne lisa si a dange. Ia grav. Ia grav este o ana. Ehe. Ia toana sa ia ca un pasul. Ne inventru a pasa ii ki chomoka tu. Sa si kia pa. Agama anta sa ia ana sa ii. Ana. Agama sa sa ma fanya ritu de nyesu fura. Injo mana na vala. Injo na vala ii. Asa ii ni karachini kove au ni magi? Ii ni gernade. Gernade. Ii moja tu ina pasula puu. Ita pasula la nisas. Eh? Ita pasula mventua. Uja gama niko nenda chunga mventua pa. Unenda chungi wapi? Hapa chini kwa barabara. Ba kipito unawafanya? Mimi na la pasula pasula pu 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 pu. Simba kana wana pia na wana kuku. Eh, uko nguvu? Ndio. Na bana biko nyuma yako ni banana. Ah, bana ni West Coast bana. Wewe njo generale? Eh. Eh bana, en tout cas, félicitations bana. Merci. Mm. Sasa utawachunga mpaka saa ngapi pale kwa barabara? Mimi. Nawachunga manake. Ba kikuya tu niko nao. Mhm. Mama hawakuwe, mimi nachunga 9 watakuwa. Ah. Sawa basi. Félicitations, wana courage. Merci. Eh. Mm.